Ah, mambo. Vipi? Nimekupigia simu bwana. Nimekuja mbio, nimekuja mbio. Najua. Huwa kuna shida kidogo. Kuna shida kidogo. Acha nikwambie. Ni deal ya pesa. Mokungu naro na chete nyumba. Chete nyumba.
Ona kiba chikomo. Fa na sana mnyako kuchia tarai ko. Kigua. Ogoi kanyo. Ya goi kanyo ro kwa kirebi konge. Wona ega bana.